Obila e kaunti ma Kisii osechako timo nonro mar monj manyo timne MCA ma Ichuni Wycliffe Siocha manyaka sani dhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Kisii. Kaluwore gi jatend obila mochune timo nonro e kaunti ma Kisii George Etiang', MCA no yangore ni ne omonji chieng' tich ang'wen e romo moro e alap mag Gusii Stadium, kendo nomonje gi jok mapok oyangi ka nogoye kod gige lweny madik. Ka jotelo mopogore opogore e kaunti no okwedo monj makamano, ma bende giwacho ni apisa mag piny owacho onego tim nonro mapiyo mondo omak achijego. Tangu wakati alitangaza msimamo ya kwamba yeye ameungana na timu ya Fred Okengo Matiang'i na Ezekiel Machogu Mbaki, tangu siku alitangaza amekuwa akiwindwa. Wametuma wounds, na wale wounds ambayo wametumwa wamewinda yeye kutoka kwa wodi yake, kutoka pahali ambayo anakaa. Kila siku amekuwa akikaa ni kama mnyama ambaye anawindwa. Jana Mheshimiwa Embande ambaye sasa yako hospitali anatibiwa alitolewa katika kamati zote za bunge. Hiyo inamaanisha kwamba yeye hatapata hata shilingi moja kama mshahara, na amepewa kazi na watu wa Ichuni, ambayo inauma sana sisi kama viongozi, na umechaguliwa na unaendewa na mambo ambayo hata ileti maana. Hiyo haijatosha, wale ambao wamemtesa hivyo hawajahurumia watoto. Huyu ni mheshimiwa wako na watoto wadogo, watoto wachanga, wamemwendea na wamemdunga fizu. The PS Interior has allowed the insecurity happening in Kisii. Last year December, County Assembly MCAs were attacked, their vehicles were vandalized. We wrote an official complaint to the PS Interior, the Inspector General of Police, to the